Hujan. Tetap. Ini mau nani jua? Ya itu nani. Azi? Oh, mimi ni leba. Kuba mau nani jua? Nikirudi Nairobi nisalimia nani? Nisalimia nani? President wetu. Sikuja nikuja juzi mlikuja kukutembelea? Ulifurahi? Kwa soda hapo kile mtapewa mwende naye. Alafu zome na nguvu ndio? Kabisa. Disemba nitatengeneza pate na nilete nyinyi. Nimlete nyinyi magician. Nilete michuha. Nilete bouncing castle. Tumekubaliana? Mkae hapa. Alafu mkunywe soda. Alafu ingine mpewe mwende naye nyumbani.